Africa, Kiboko Yao, Jose Chameleon featuring Lady JD, Dakaka Angels, mebaki kabla tukatinga FV kwenye Third Iowa aka Okolea Iowa. Nyanyua simu 0722208820 ama 0734208820 tujue form ni gani mtu wangu. So far msem jamu tu ndio amefanikiwa cheo ku grab attention yetu venye nafaa. And in not so long a time, takot kimchezea tiki tak. Ebu chikwezo masimu tu sikia sewa nasemaje. Hello, Hot 96. Liza. Mambo, mambo. Inakubambia wapi leo, Eliza? Tangu tukuokole, Eliza, umetuchezea chini sana, umetufichia. Leo natakaje, mami? Però non è una cosa da fare a Billy. Pole kwa kucheka, lakini nimenye tuna ni nice hapa hivi ndani ya studio. Atikiwa msaleza kwa leo mara ya pili. Ndio hivi, acha nitabonga la boss lady na hawa zito wengine wa finance, alafu tutakushow kesho. Tutakushow kesho, au sio? Lakini, unaweza piga kesho, Eliza. Alafu, mboshori za ankiguta ziko? Anako mashuguli kiasi. But atakam, lakini amesema nikuulize mboshori ziko wapi. Kwani ni wewe unazishona? Umeshona za rangi gani? Na ingine ya red. Sasa tutazingojea sana. Utazipiga picha pia utume kwenye Twitter ukiendelea na progress ya kuzishona. Poa poa, Joeliza. Shukran sana. Iyo design.